yani kuna vile Nix anatuchosha leo. Hey, yezi nikutupeleka peleka tu hivi. Hey, ina muziki zote zimetokea. Wewe utanifunza ku DJ at this rate. Pia mimi nipate utamu wa hiyo Dex, nijue how it's done, eh? Na ukianza ku DJ ni kuwe dancer. I think hiyo ndio tu dream. Nikwenda nitakusema unarudi prison worship. Kitambo. Ah, prison worship unajua ni huduma nilikuwa. I think kwa hiyo season Mungu akanituma kwa hii ministry. So unless nirudi dance. Oh. Yeah. But I would love to see you dance. Being a professional dancer kama wase wengine udansia ma gospel artist. Eh, kama yeye unamwona tu Timeless Noel pale wakijua kidansi juu aje. Kwanza kuna msanii tango wa Hype God. Huyo sasa by then yeye amekuwa choreographer wangu siku hizi. Shout out to you Hype God manze. Mkiona hapa hivi siku moja nikitoa move mjue ni yeye. I can't deal with you anymore. But then it enroll all these classes. But anyway, ni sawa tu, ni sawa tu. Sasa tukiendelea na hiyo pace ya new music. Yes, yes. You also have an amazing guest with studio with us. Yes. This morning. Mm-hmm. Na umze, he has landed from the church. Ametoka tu service hivi, sijui alikuwa praise and worship. Akafika, as in the way he's dressed. Ebu tuende tu long shot tuone vile anakaa vile ameva. Umze, as in umze, nini na suti. Unajua wasanii wanakujanga hapa wamevaa jeans, wamevaa sijui ndio zinaitwa sneakers. Yeah. Wamevaa sneakers na t-shirt, eh, na kakepe hivi. Wewe unakuja umevaa suti. Ah, si nimetoka church. Hii church gani? Hii church gani? Hebu tu introduce, tuambie jina lako, umetoka church gani, pastor wako, una sub ministry gani, na shukuti ni praise and worship. Yeah. Ni sawa. Ambia viewers. Mimi naitwa Sifa Favor. Na nimeokoka. Naam. Yesu ni Bwana. Kiswahili ni ngumu. Endelea na English. Just go back to English. I serve in Miracle Life Assembly Church. We are in Garden Estate. Apo rosters apo hivyo. My pastor is Reverend Joseph Matko. Yeah, na mimi ni mina serve kama security kiti ya kwanza kwa church. Mazi nimeunga. Mi, by the way, kuna vile tu niliona. Na ukajua. Ukajua. Yes. Wajua wakati aliingia tu hivi, tukapatana, niliogopa. Nilidhani ulikuwa na feel some form of security. Ah, niliogopa kwanza. Tumekujiwa sababu tujahesabiwa nini. But anyway, we're so happy to have you. To have you. Nashukuru sana, nashukuru. Majina zako zaidi, zile unahesabiwa nazo. Majina zangu zaidi. Niko na majina mingi. Zaidi. ID utoshe tu majina nne. Nimeamua tu kutumia Sifa Favor. Sifa Favor. Okay, well. Okay, well and good, well and good. Ndio ndio ya usanii. Sasa wewe Sifa ulianza kuimba lini? When did you start singing? Kuimba nilianza kitambo. Nilianza nikiwa 3 years old. Wow. Yeah. Okay. You know, personally I'm totally orphan. Then my dad passed away when I was 1 year old. So when he died, then nikaanza kuishi na mother. But unfortunately mother passed away when I was 6 years old. But before mother passed, tuko tunaenda na church. Na unajua hizi makanisa za nini? Za gani? Acha nisiwataje so kazi yako ni kudance. So mimi nilikuwa napenda tu kudance yani. Yes. Like sijui move but naenda tu. So ilikuwa sometimes ikiniingia naingia na hiyo ngoma naingia na nikajipata. Nikaanza kuimba shule, kuimba wapi, kuimba. So when mother passed, I can force, no one was there for me. Force me nikaenda kwa street. So nikaishi kwa street for 13 years. Ndio nimetoka tu juzi sasa. Testimony. Kutoka juzi. Unajua mziki ni mziki. Kwanza ulitokaje na nani alikutoa? Sasa my pastor. My pastor alinipata tao. Mpata tao, unajua unabeba gunia, umevuta gamu, umefanya nini. So when tukakutana na pasi hapo hivyo, actually alikuwa anapita na gari. Naam. Then aka sijui gari yake nini ilikuwa imefanyika. I don't remember very well. But venye alipita, so mimi mwenyewe mimi nimekuwa nikisaidia tu toka kitambo. Me I don't care. Mimi naishi kwa street. So siwezi ogopa. So ile kwenda kusaidiana hapa na pale ndio akaniuliza maswali mbili tatu ndio sasa akanitoa kwa street. But before wakati nilikuwa kwa street I used to like mimi nili make my first million when I was 13. Wow. Million. How? Shillings. I don't know. Explain. Explain. Clarify. Nilianza kuuza hizi makangumu.
Like nilijua kuna mzee wa kunisomesha. Like kuna sister, kuna dada, kuna mtu yote. So nika by the time I was 8 nilianza kukatakata mboga. Unaona no, mama akatakata mboga. So nilikuwa nasaidia mama akatakata mboga na nipea 10 bob by the end of the day. So nilifanya for 4 days nikaiweka kwa 40 bob. 40 bob nikaanza kunoizi pangangumia paketi. Nikaanza kuzitembeza, tembeza, tembeza. So ilifika before the end of the year kidogo nikashikwa because I was young. Yeah. So nikakaa kwa jela, nikakaa, nikatoka na nikarudi kwa street na hiyo passion like nilikuwa najiambia kitu moja. So kaa ni mimi Mungu amenifungua macho na nimeona like I can make my money this way. Nikasema kurudi kuuza makangumu haitanisaidia sana. So nikaanza kuosha wasema gari. Like unaonanga watu hii kwa street. Yes. Wanaosha sema gari. So I was one of them but nilikuwa kwa street here because I'm born nimezaliwa Nandi, Nandi Hills County lakini nimeishi kwa street ya Kitale. So hizo street mbili Eldoret, Kitale, Nandi, hizo street tatu that was my hood. So hapo ndo ulikutana na pastor? Hapana, sasa ndio kutoka Kitale nao. Wakati nilikuwa nimeshikwa shiko mpaka nimechoka sasa. So mama fulani akanisaidia, akanipea by the 300 shillings. Mimi naye mimi ni yule tu mseye like siwezi kubali nitoke kwa street na naacha watoto wengine. So that's why I went back to the street when I was 12 now. Nilirudi sasa vizuri 12 na nikaanza kuuza makangumu. Kuuza makangumu na mimi na joke save do. Like nilikuwa natupanga dom kila mahali. So kufika mahali 13 kwenda kuhesabu pesa nilikuwa na 1.8 million. Wow. Wow. You're a millionaire. So hiyo 1.8 million sikutumia hata shilingi. Nili unajua my birthday is 23rd December na ilikuwa 22nd December. Sasa sita isahau. Nilipea ma street kids like county town. I fed the street kids in 5 counties. Na from there now sasa ndio nikakuja Nairobi. Wow. Na hapa ndo ulikutana na huyo pastor. Sasa hapa hivi Nairobi sasa ndio tukaanza kushi globe. Kushi globe. Hapo kwa roundabout hapo. Kwa roundabout ya globe. Me I used to sleep there. So huyo sasa wakati sasa unajua tukiingia tao kaanza na kufukuzwa. So ndio mimi wakati nilikuwa naenda tao na kufukuzwa. Niliishi globe I think for 5 years. Then now when I was 18 now. Hapo ndio pastor sasa kani. Kukutana na hata ndiye amenishughulikia like everything is my dad is my everything. Sasa yeye ndo aliacha alikusaidia kutoa ile muziki ya kwanza ama yeye ndiye amenisaidia yani kila kitu ni yeye tu. Sasa mimi kukutana na mbuvi ni yeye. Oh, so ulikutana na mbuvi through this pastor. Yes, sasa unajua mbuvi church alafu you come sing so si hata kuintroduce akwambie mimi I have my son here. Naam. Can you try to do this? Na how was it working with mbuvi? Oh. Because najua ni mse yako anaona sai kwa wenye wajui unajua hiyo song tumemaliza nayo. It's Trust in You by Sifa Feva and Mbuvi. It's a collab. It's a collab. So tunatuambia about the song venye ilikama mkamit. By the hiyo song nilikuwa na nimekana hiyo song for 8 years. Trust in You. Wow. Like nilikuwa najiambia nga sisi trust mse yote. Nasi God mimi na kutrust. You're the only person now, I trust you. Na ikabaki hapo. So the first thing I met with Mbuvi, nikaambia Mbuvi, I have a song. Mbuvi akaniambia, baadaye tulienda tulikuwa na song karibu 4. Nikaambia Mbuvi, bado roho yangu haishiki. I have this one song, I trust in you. Tufanye hii song. So hapo hivyo ndio Mbuvi akanisikiza akanisikia akasema you can sing. Let's go. So that's why it was very easy to do to work with. And what was the inspiration behind this song? The message. Of course you have told us you have shared your testimony. But you can tell us in specific when you uliandika hii song. This song nilikuwa nimetengwa na familia. That's why nimesema hata wajitenge I trust in you. Like this song ilikuwa event. Ni event like ina happen. So that's why sikuiandika in a one day. Yeah. Like nilikuwa nikikuja hapa hivi menikaribisha is a song for me. Wow. So this you welcome me ndenda ni ndakachini then nilikuwa nizaenda nikakachini na nikasema eh thank God at least kuna watu wamenikubali. So itabaki ita stick on mine na andika mahali. Mimi msana napenda kuandika na kusoma sana. So ita stick na ndaandika mahali. Wow. So hiyo song ilikuwa tu event like venye nenda hiyo ni event. 1 year, 2 year, month, week hivyo. Na wow. Umetaja kwamba uko na other four songs. Do you expect new projects from you as well? Hizo nne utatu release ya lini?
In the next, like, sasa si, I think next week or next week, but one. Just una plan to shoot video. Yes. But the song is out. Wow. Na hii trust in you, tutaipata vipi, wasi onaza ipata vipi. Trust in you, ko YouTube, subscribe to my YouTube channel. Which is? Sifa Favor. My favor doesn't have you. Kutuna oh, it's, Why? Yeah. Unajua kila kitu ina sababu, ama uliandika. Ulitaka kuwa unique. But Sifa, Sifa ni jina nilipewa na mother. Ah. Favor nilipewa na pastor. Ah, oh, awesome. So Sifa Favor. Sifa Favor. So, na, Sifa Favor. Now. Now, how can people reach you? Social media handle. Social media is Instagram, Sifa Favor. Twitter at Sifa Favor. Facebook Sifa Favor. Now, sasa, this is an opportunity for you. Salamia wase, big up wale wote wame support. Wamesimama na wewe since day one to today. Kamera gani? Hii kamera 4. Okay. Mimi naweza ambia tu first I would like to thank my pastor Reverend Joseph Matko and entire Miracle Life Assembly. This is MLA San Sifa Favor and everyone, especially Mbuvi YY Comedian and everyone mwenye amestand na mimi and Y254. Thank you so much. God bless you. I love you so much. God bless you too. Wow. Thank you. Thank you for making time. Okay, when I project zingine, please come load them here. I will. Yes. Definitely. Yes. And I have that message to everyone who is watching. Yeah? You have heard this testimony. So, kauko pale na, yani, unashanga how to start to make a first step. And yani, trust in God, number one. And of course, work hard. God will bless the work of your hands. And God will send someone, a Destiny Connect, when atakuja, ataku notice, na ataku. Atakam through for your life na atakupeleka the next level for God's glory. So, share song yake na ukipata pale YouTube, of course, make it a blessing to many people. So, for the first time, Miriam Masau, introduce the song then for the first time to intro. For the very first time, only on Y254, because it happens here, big and better.